Kuma mochogoria wa furori dagetari William Ruto arugoria ataithiriria arigitani matura inyo nyitanirine na thirikari cia county. Riu mwingi wa furori no abiriria kuirahira utungata wa arigitani. Kaunti ya Kirinyaga mwingi ni uthiete na mbere kwa mukira utungata wa ataithiriria yo na mbere ya maruguretio ni governor wa kaunti ino Ann Waiguru. Kila mtu ambaye ni community health promoter atakuwa anaangalia nyumba 100. Kwa hivyo kila kijiji tuseme kutakuwa na community health promoter. Kuringana na governor Waiguru ataithiriria ya arigitani ni mahetwo mashini ciothe iria irabatarania na marikoragwo magicera mishini. Niguo guthurima mirimu itiganite ta ya shukari kuhaisha thakame hamwe na game. Ukiwa mama ambaye ni mjamzito ama umepewa mtoto, sio lazima sasa utakuwa unaenda clinic kila siku, kwa sababu hiyo health, community health worker atakuwa anakuja kukuona nyumbani, ako na mashini za kupima mtoto, ako na ya kupima weight, ako na ya temperature, ako na ile ya blood pressure ya kupima mama, ya kupima sukari pia ako nayo. Mweneino wake mubuge wa Mwea Miri Maigi atogeretie mufago ya kiugariwa na mwige ni uretara kwa shigi mirire miega. Okoro una temperature, kana mwanena temperature, kodu magika, maviende makwire, nyua mae mege, kana nyua piritoni, oyo ne murimu utarani diko dhiro divitali. Okoro ni ta homa, homa ni toe, etekaga diko mguwaja. Okoro ni oko metriti, okoro ndo oko metriti, no eko nina diko mguwaja. Uzio ni odo community promoter agiriru niko koro ake kwira. Arigitani ya maga ya netio na matura korea umodo wa heto mishiga na remwe liago tugatera. Kuneza kuwa kuna wale wazee ama wale watu wako nyumbani, mtu anaugua na hajui. Wakikuja wapime nyumbani wakute sukari yako iko juu, watakuwa wanakurifa kuenda hospitali vile unatakikana. Girivotera Kameme TV, Jitogomora. Wagunya.